Ligi kuu ya Tanzania bara msimu 2024-2025 imehitimishwa kwa namna isiyo ya kawaida. Young Africans, klabu yenye historia kubwa na ushawishi mpana katika soka la Tanzania, imetoa ubingwa wake wa 4 mfululizo na wa 31 kwa jumla baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya mahasimu wao Simba Sport Club katika mchezo wa mwisho wa msimu uliofanyika Juni 25, 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa kawaida ubingwa huleta shamra, sherehe na maazimisho, lakini msimu huu hisia hizo zimepungua kwa kiasi fulani, huku ligi ikimalizika katika mazingira ya sintofahamu, maswali mengi yasiyojibiwa na kumbukumbu ya mvutano uliohusisha siasa, ushawishi na sintofahamu ya kiutawala. Kilichoanza kama sakata la kuahirishwa kwa mechi moja ile ya dabi ya Kariakoo iliyokuwa ichezwe Machi 8, 2025 kimegeuka kuwa doa kubwa katika uhalali na taswira ya ligi nzima. Mechi hiyo iliyowekwa kwa ajili ya kuamua mwelekeo wa ubingwa iliahirishwa kwa mazingira yasiyoeleweka na ikacheza takriban miezi 4 baadaye, kitu ambacho si sahihi hata kidogo. Licha ya kufungwa kwa pazia rasmi, maswali muhimu yamebaki hewani, hasa kuzungumza mchezo wa dabi namba 184. Haya si maswali ya kawaida tu ya soka, bali ni maswali yanayozunguka mamlaka, maamuzi, uwajibikaji na uadilifu wa taasisi zinazosimamia mchezo huu pendwa. Hoja hizi tatu kubwa bado zinahitaji majibu ya dhati kutoka kwa mamlaka husika na wahusika. 1. Kwa nini mechi iliahirishwa Machi 8? Ripoti iko wapi? Machi 8, 2025 ilikuwa ni siku ambayo macho yote ya Watanzania yalikuwa yameelekezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa namba 184 wa ligi dabi ya Kariakoo kati ya klabu ya Simba na Yanga. Lakini badala ya mpira, taifa likashuhudia sintofahamu isiyoelezeka. Kwa mujibu wa Simba Sport Club, walinyimwa fursa ya kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja huo siku moja kabla ya mechi, kitu ambacho ni haki yao kwa mujibu wa kanuni. Badala ya hali hiyo, Simba waliamua kutokuingia uwanjani siku ya mechi, wakidai mazingira ya kutokuaminiana na ukiukwaji wa haki zao za maandalizi. Hali hii ilizua mtafaruku mkubwa. Mechi kaahirishwa na bodi ya ligi TPLB kuahidi kufanya uchunguzi. Baada ya wiki kadhaa, viongozi wa juu wa TFF, TPLB na vilabu vyote viwili walikutana katika kikao kilichosemwa kuwa cha suluhu. Katika kikao ambacho Yanga waliitwa, msemaji wa Yanga Ally Kamwe alisema wazi kuwa kwenye kikao hicho mtendaji mkuu wa TPLB Almasi Kasongo alikiri kuwepo kwa ripoti ya kilichotokea Machi 8, lakini pia akaongeza kuwa ripoti hiyo haijawahi kuwekwa hadharani hadi leo. Kwa nini ripoti hiyo haijatolewa? Imefichwa na nani? Nini kilibainika? Je, uchunguzi huu ulikuwa wa kweli au wa kufunika mambo? Haya ni maswali ya msingi ambayo hadi kufikia mwisho wa msimu hayajapatiwa majibu ya wazi. Katika nchi yenye misingi ya uwazi na uwajibikaji, ripoti kama hii huchapishwa kwa umma. Hapa Tanzania bado tunasubiri, pengine itatolewa. Nani alipiga simu kuzuia geti la uwanja kufunguliwa? Kabla ya mechi hiyo ya Machi 8, Simba walifika uwanjani Benjamin Mkapa kwa ajili ya mazoezi ya mwisho, lakini kwa madai ya Simba wanasema walizuiwa kuingia, wakidai kwamba geti la uwanja lilifungwa kwa makusudi na juhudi za kuingia kwenye uwanja huo kwa ajili ya maandalizi ya mwisho zilikwama kabisa. Taarifa za ndani zilieleza kuwa sauti ya imani za kishirikina zilianza kusikika, huku mashabiki na viongozi wa pande zote mbili wakituhumiana kuingiza mambo ya nje ya soka kwenye mchezo. Hakuna kuaminiana. Hali hiyo ilisababisha Simba na kuamua kujitokeza kabisa siku ya mechi. Lakini kilichokuja baadaye ndicho kilichotia doa zaidi. Baada ya kikao cha kujadili hatima ya mechi hiyo ambayo iliahirishwa na kupangwa Juni 15, 2025, msemaji wa Yanga Ally Kamwe alieleza jambo lililoshitua wapenda soka wa kweli. Kwenye kikao chetu tuliuliza pia kuhusu ripoti ya kilichotokea Machi 8 na CEO wa bodi ya ligi Almasi Kasongo akakiri kuwa ripoti wanayo na kuna kiongozi mkubwa wa serikali alipiga simu kuzuia geti la uwanja lisifunguliwe, lakini hawawezi kumtaja hadharani. Na shangaa hili halijasema kwenye tuliyoyazungumza leo. Tunamshauri akiamua kusema aseme yote, asibakishe, alisema. Na shangaa hili hajalisema kwenye tuliyoyazungumza leo.
Tunamshauri akiamua kusema aseme yote, asibakishe. Hili ni jambo zito. Kiongozi wa serikali kupiga simu kirahisi na kuamuru alichoamuru, kama ni kweli, ni hatua ya simanzi kwenye soka. Wengi wanatamani kumjua ni nani huyo aliyetumia mamlaka yake kuzuia maandalizi ya mechi ya ligi kuu, ambaye kwa simu yake nchi ilizizima na mechi kachezwa miezi mitatu baadaye. Mpaka leo jina hilo halijatolewa, uamuzi huo haujafafanuliwa, na hata baada ya kujiuzuru kwa mwenyekiti wa bodi Steven Mguto na kusimamishwa kazi kwa CEO Almasi Kasongo, bado hakuna kiongozi aliyejitokeza na kutolea au kuthibitisha au kukanusha taarifa hizo. Hii ni doa la kiutawala ambalo linapaswa kusafishwa kwa uwazi, anasema Rahman John, mfuatiliaji wa soka la Tanzania na mshabiki wa Yanga. Kwa nini kanuni hazikufuatwa? Ligi kuu ya Tanzania bara inaongozwa na kanuni zinazoeleweka, kanuni ambazo zimeandikwa wazi na zinasimamia mwenendo wa kila klabu, wachezaji na maofisa. Miongoni mwa kanuni hizo ni kanuni ya 31 inayosema timu yoyote itakayokosa kufika uwanjani bila ya sababu ya msingi zinazokubalika kwa TFF ama TPLB na au kusababisha mchezo usifanyike itakabiliwa na adhabu kadhaa. Ukiacha faini na kulipa fidia, maandalizi na uharibifu wowote unaoweza kujitokeza itapokwa alama 15. Kama msimamo wa ligi na viongozi waliosababisha jambo hilo watachukuliwa hatua zaidi za kinidhamu. Lakini msimu huu hali ilikuwa tofauti kabisa. Machi 8 Simba walitangaza rasmi kuwa hawataingia uwanjani kucheza dhidi ya Yanga, wakieleza kuwa walizuiwa kufanya mazoezi yao ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, haki ambayo inalindwa na kanuni. Walisisitiza kuwa mazingira ya mechi hiyo yalikuwa ya hila na hivyo kukataa kuingia uwanjani. Juni 15 Yanga nao wakafuata mkondo huo, ikitoa masharti matatu: wapewe ushindi wa Machi 8, hawatacheza mchezo namba 184 dhidi ya Simba katika tarehe yote, na kamati ya uendeshaji ligi kuu ivunjwe, ambayo ilikuwa chini ya mwenyekiti wa bodi ya ligi TPLB Steven Mguto na ofisa mtendaji mkuu wa TPLB Almasi Kasongo. Mechi ikafutwa tena. Kwa hiyo katika mechi mbili tofauti, vilabu viwili vikubwa nchini viligoma kushiriki mechi zilizopangwa rasmi, lakini cha kushangaza hakuna hata kimoja kilichoadhibiwa kwa mujibu wa kanuni. Badala yake kilichotokea ni viongozi wa bodi ya ligi kama vile mwenyekiti Steven Mguto na mtendaji mkuu Almasi Kasongo kujiuzuru ama kusimamishwa. Swali kuu linabaki, kanuni hizi zinatumiwa kwa nani? Je, timu ndogo za ligi kuu kama KMC au Mashujaa FC wangegoma kwa mazingira haya wangepona dhidi ya kanuni za ligi? Kwa nini marefa wa Misri? Na je, ni suluhu ya ishara ya kutokuaminiana? Kwa mara ya kwanza katika historia ya ligi kuu ya Tanzania bara, mechi ya ndani ya ligi kuu iliamuliwa na marefa kutoka nje ya nchi. Mechi hii ya Juni 25 kati ya Yanga na Simba ilichezeshwa na mwamuzi maarufu kutoka nchini Misri, Amini Mohamed Amini Omare, akisaidiwa na Mahmoud Ahmed Abu Eli Regal kama mwamuzi msaidizi namba 1 na Samiri Gamali Saadi Mohamed ambaye alikuwa msaidizi namba 2, wote kutokea Misri. Bila shaka kanuni ya 39 kifungu cha pili ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu ndio imeipa nguvu kamati ya marefa ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuwateua marefa kutoka Misri. Hakuna shaka kwamba hakukuwa na uvunjifu wa kikanuni kwa ujio wa marefa hao. Wachambuzi wa soka wanasema ni vigumu kuiendesha ligi ambayo timu zinahitaji waamuzi wa kigeni ili kushuhudia haki ikitendeka. Hili linaashiria uaminifu umepotea hasa kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kwa nadharia hiyo linaweza kuwa jibu, ingawa halijathibitishwa na mamlaka zilizoleta marefa hao. Sasa licha ya sifa walizopewa kwa kutafsiri vizuri sheria za mchezo huo wa Juni 25, uteuzi wao umeibua maswali. Je, ilikuwa ni hatua ya dharura kuondoa mashaka ya upendeleo au ni kielelezo cha kutokuaminiana kabisa kwa mfumo wa waamuzi wa ndani? Pia hakuna taarifa rasmi kutoka TPLB au TFF kama uamuzi huu utakuwa wa kudumu. Swali kubwa hapa, je, katika dabi zote zijazo marefa kutoka nje ndio watapuliza filimbi au mazingira tu ya mchezo huu kama, na ni nani au ni nini hatima ya marefa wa Tanzania? Na hii ni Sport Mtaa TV. Endelea kutufuatilia, pia usisahau kulike, kushare, kucomment.
pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ili uendelee kuburudika na taarifa zetu. Mimi ni Elizabeth Erasto.